umri kuanzia miaka 65. Mpaka kufa. Mpaka kufa. Tumeona jamani? Tizameni. Umri kuanzia 0 mpaka 18 hawa wanakula dezo. Tumeona? Hawaingizi. Bali wanagharimi. Unagharimiwa. Tumeelewana? Na kuanzia umri 95 mpaka kufa wanakula dezo, hawaingizi. Eh? 65. Tumeelewana? Mpaka kufa wanakula dezo. Tupo pamoja? Haya. Si. Wajenzi wa taifa, wajenzi wa uchumi wa taifa, wajenzi wa uchumi wa taifa, wajenzi wa uchumi wa taifa, nao ni kuanzia umri gani bisagini? Eh? Mpaka mpaka 64. Tumeelewana? Ha. Tupo pamoja? Tayari? Tayari lakini. Na hawa sio wote ndio wajenzi. Maana nao wamegawanyika makundi matatu. Na hawa sio wote ndio wajenzi. Na hawa sio wote ndio wajenzi wa uchumi. Maana nao wamegawanyika makundi mangapi? Matatu. Kama yafuatayo. Otea. Kama yafuatayo, otea. Aha. Mashallah wewe bingwa kwa hoteli. Tutuweka viwili eh? Tunafanya nini baada hapo? Teremka kabisa. Tumeelewana? Weka pembe nne. Pembe nne ndogo. Tumeelewana? Tunapoteremka chini weka pembe nne ndogo. Wagonjwa. Tumeelewana? Hawa nao sio wajenzi wa nini? Wa uchumi. Si wagonjwa na walemavu. Tumeelewana? Hapana. Wagonjwa si walemavu wote ni wagonjwa. Tumeelewana? Tupo pamoja. Tumeandika wagonjwa. Eh? Fungua mabano walemavu. Walemavu. Funga mabana. Si tumesema hawa nao sio waje? Sio wajenzi. Umeshaandika? Kwamba nao sio wajenzi. Haya, teremka pembe nne. Teremka pembe nne. Pembe nne tayari. Wazururaji na wahalifu. Wazururaji na
na wahalifu. Hawa nao sio waje, sio wajenzi. Tayari? Pembe nne. Teremka chini pembe nne. Tayari? Wadau wa uchumi. Tayari jamani? Hai. Hebu tizama. Ufanye tu tathmini. Wenye kujenga uchumi na wasiojenga uchumi wapi wengi? Hapo kwa mjibu tulivyokupatia hizi, unajishauri nini? Wasiojenga ndio wengi. Tizama kundi la wazee na wato na watoto. Linakuja kundi lingine la walemavu na wazurura wazururaji. Si makundi mangapi? Mangapi hayo? Manne. Wazee, watoto, makundi mangapi? Wazururaji, walemavu, makundi mangapi? Wana hawa watalishwa na kundi hili? Mnaona ugumu wa kuendesha nchi? Jamani, mwaona ugumu wa kuendesha nchi? Sasa kuja watu wakaambiwa hawa wachache wenye kujenga nini? Nchi wenye kuwalisha wenzao. Kuja wakaambiwa kwamba mgomo, msiende makazini. Mnaona? Sijui mmenipata? Hamjapata kusikia watu wana toa taarifa vyombo nini, WhatsApp nini, mgomo, watu wasienda wapi? Makazini. Mnaona tatizo hili? Haya, mimi na wewe tuliona nguvu hawa vizee na watu na watoto watalishwa na nani? Na tuwaache wale wahalifu na wazurura na wazururaji, lakini hawa wagonjwa, vizee na watoto, makundi matatu yalishwe na nani? Wakati tumesema nini? Tumegoma tusiende wapi? Makazini. Sijui kama mpo. Ndio mkasikia mashehe wakawa wanatoa fatwa kwamba maandamano haramu. Vitu ni hivi. Sababu maandamano na maana watu wasiende wapi? Makazini. Njia zinafungwa. Tumeona jamani? Hii inakuwa. Kuna mambo mengi. Ndio maana Rasuli akasema maandamano ni haramu. Na yeyote anayekuambia uende uandamane, ujue huyu anataka kukuingiza kwenye tatizo baina yako na Mola wako na Mola wako. Kwa kila mmoja jitahidi upande wake, atengeneze uhusiano wake na Mola na Mola wake. Sababu anayekuambia haya maneno hapa, uko kiamani, yupo kizimbani na wewe upo kizimbani. Kila mmoja akaubeba mzigo wake mwenyewe. Sasa ukiwa wewe ni mtu wa shangwe, wacheza wanengua ngoma si yako, tumeelewana? Ndio kuna kujuta. Na ndio maana aya ikaja ndani ya Qur'ani kwamba kiamani watu watajuta, ya laitani matakhadhtu fulana khalila, ya laitani, ole wangu mimi, matakhadhtu fulana, nisingemchukua fulani khalila, akawa yeye ndio kipenzi wa kuniamulia mambo, niende kazini nisiende kazini. Sijui kama tupo pamoja jamani.
na jengine tena mashehe wanakuwa wanatoa hii fatwa ya ni haramu, lakini wasijue kwa nini nani kaharam, kwa nini Allah kaharam kaharamisha. Wewe tayari umeshajua sababu kwa nini Allah kaharamisha. Ndio maana ukaambiwa kwamba elimu, mtu aliyesoma yupo tofauti, yupo tofauti na ambaye hakwani hakusoma. Na ndio maana tukakuambia mtu akikuambia hivi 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 ni dini, akiwa hana dalili ufanye nini? Uachane naye, usizozane naye sababu hajui. Tumeelewana? Wewe tafuta mbinu umsome, umsomeshe, ataelewa. Tumeelewana jamani? Haya ninayokuambia ni kwamba maandamano haramu, sijui hivi na hivi. Ningekuambia ni kijuujuu bila kuyaona hapa kwenye uchumi, mungeona huyu babu CCM. Mpo lakini? Mungeona babu huyu nani? CCM. Sio CCM wala nini. Ukijisogeza mbele ya Mola wako, tumeelewana? Kuna chama. Kuna chama. Ye, mwenye kulifata la Allah ndio unamfuata huyo. Anayekwenda kinyume unaachana na unaachana na. Hii ni elimu. Asikudanganye mtu. Si mumeona kundi la wachache wadau ni wachache. Kundi hili moja lalisha makundi yote mane. Sasa bahati mbaya hawa wenye kulisha makundi mane tena tunawashajiisha kwamba wasifanye wagome. Ni mtihani mkubwa. Allah tuwekee wepesi. Weka ani. Ni jambo la busara kila mdau yeyote wa uchumi awashajiishe kina nani? Awashajiishe kina nani? Awashajiishe kina nani? Soma hayo uliopewa. Awashajiishe kina nani? Awashajiishe kina nani? Mimi nimekushangaeni. Wenziwe ni kina nani? Soma uliopewa hapo. Mbona wapo hapo wazi? Ah, hiyo mama. Awashajiishe wazururaji na wahalifu. Sababu hao wazururaji na wahalifu wanazo sifa za kujenga nini? Tumeelewana jamani? Aende washajiishe vizee, hata washajiishe vizee watatoa nguvu wapi? Tumeelewana? Aende washajiishe wagonjwa walioko Mnazi Mmoja pale. Ah, tujenge uchumi, wapo hapo tabani. Sijui kama mpo. Kwa hiyo hamuoni kwamba awashajiishe kina nani? Wazururaji na nani? Na wahalifu. Na ndio maana kumbukeni niliwahi kukuambia kuna nchi nyingine mkisimama au mumekaa pahala kwa dakika ngapi? 20. Tupo pamoja. Mnakuja kuchotwa, mnashitakiwa uzururaji, mwahujumu nini? Uchumi wa nchi. Mumenipata? Nani na nani humu atakula kiapo na Mola wake kwamba atakuwa ni mwenye kuwashajiisha wazururaji? Hakuna hata mmoja. Da, wewe umo. Sasa wewe unakuja kufanya nini kama umo? Amekuja kufanya nini kama umo? Hayumo. Kumbe baada ya kusoma unaenda kubweteka tena. Kazi kweli kweli. Wakati umeshayaona haya, mtafanya mtihani kigongo hapa kwa hii haya ninokuelezea. Hai. Kwa leo insha Allah kuhusu somo la uchumi tukome hapa. Jana hatukusoma fikhi. Au vipi? Kuna swali? Kama kuna swali tulijibu, kama hakuna swali tunasoma fikhi. Da. Hata muda fikhi umemaliza. Hata muda wa fikhi umegani? Umemaliza.
Jamani. Lakini mnalielewa hili somo la uchumi? Linaenda vizuri? Bisaki. Linaenda vizuri? Yeah. Ha? Uliza. Lipi? Liweke sawa tukisahihishe kabisa. Liweke sawa swali lipoje nimelisahau tunalijibu. Sasa tutalitatua vipi wakati ulijua? Kwa hiyo utatusamehe? Ah, sio hivyo. Eh, ni vipi? Yaani maswali mawili tuliyofanya, moja la kuongeza mbali na moja la kupunguza. Wewe unasema umelisahau. Wewe ndio umelikumbushia, alafu umelisahau. Sasa tufanyeje? Mwalimu usihamage. Usihamage mwalimu. Sababu uwezi ukalikumbushia jambo alafu nakwambia liweke mezani unasema umelisahau. Sasa mimi nitalikumbukaje? Mwalimu niwe razi usihamage. Nilipi kwani? Hamjalikumbuka nyie? Ndio nimemwambia hapa ni nakupunguza mimi kupunguza hiyo na kuongeza mtaji sio na kusudia na kupunguza mtaji na kuongeza mtaji niko kuongeza mtaji ile la mwanzo. Sipara ndio hiyo ndio mimi. Ehe, hujaelewa wapi mwalimu? Ndio kuongeza mtaji katika. Nisikilizeni. Unakusudia swala la utatuzi wa tatizo la kiuchumi? Eh? Usimsemee. Ndio. Mbona mamsemee ya? Nimekuambia ni msimsemee. Nimesema msimsemee. Ni lipi? Ni lile la utatuzi wa kiuchumi? Utatuzi wa tatizo la kiuchumi. Haya, nisikilizeni sasa. Tulisema utatuzi wa kiuchumi kuna njia mbili ambayo utatatua. Kwanza, kabla ya wewe kuelewa kwamba tatizo la kiuchumi litakupata muda wote, utafanya nini? Hapana, unaorodhesha kwanza nini? Mahitaji na vyanzo vya nini? Vya pesa. Tumeelewana jamani? Baada kuorodhesha mahitaji kwa mwaka na vyanzo vya pesa kwa mwaka, utatizama gharama ya mahitaji yalingana na vyanzo vya nini? Vya pesa. Tupo pamoja? Gharama ya mahitaji ikiwa ni kubwa kuliko vyanzo vya pesa, ina maana kutatokeza nini? Tatizo la kiuchumi. Tumeelewana jamani? Tumeelewana jamani? Haya. Sasa utalitatua vipi? Utalitatua kwa moja ya njia mbili. Changamkeni basi mwande. Umebaelewa tayari? Njia zenyewe ni zipi? Au utazidisha mradi au utapunguza mahitaji. Tumeelewana? Hai, pameeleweka. Mpaka jana tuliyazungumza, leo tumeongeza vitu vingine vya kiutafiti zaidi. Ni vipi? Tulisema huwezi ukajiamulia tu kwamba waongeza mradi, lazima utafutizama nitaweza. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ukiwa hutoweza kufuatilia muda, mtaji, tumeelewana, nyenzo nyingine, tumeelewana jamani? Ndio utalazimika kufanya nini? Kupunguza nini? Matumizi. Tumeelewana jamani? Na pia tukakueleza huwezi ukajiamulia kwamba sasa hivi napunguza nini? Matumizi. Sababu waweza ukapunguza matumizi ukajitengenezea tatizo la baadaye. Tumeelewana? Hivyo inawezekana mtu aseme napunguza matumizi kwa wiki nitakula mara mbili.
Eh? Haiwezekani, sitajiletea matatizo baadaye. Ukapunguza matumizi ukasema sitokuja kuzaa. Utapokuwa kizee atakushughulikia na nani? Tumeelewana? Kwa hiyo ndio tukakueleza kwamba kumbe kabla ya wewe kuamua kupunguza nini? Mahitaji au kufanya nini? Kuongeza miradi lazima ufanye utafiti wa kishule. Tumeelewana? Na ndio maana wale kwenye maana ya nani mjasiriamali? Tumeelewana? Wakasema nini? Ni yule ambaye kwamba ataka kujikomboa, hakufii nini? Hasara. Hakufii nini? Hasara. Na amefanya nini? Utafiti wa kishule. Sasa tizama, unataka unaona unataka kupunguza watoto, si unaogopa gharama? Ukaona saa sipunguzi na zaa tumie. Tumeelewana? Hapo hukufii nini? Hasara. Tumeelewana jamani? Sababu muda wote ukiacha, ukisema wewe huoi au hutoolewa, uzeeni litakukumba. Tumeshaona umri gani inaomba uhudumiwe? Miaka 65. Nieleze mzee wako ana miaka mingapi? Sasa una mmenipata lakini? Sote humu wazee wetu wampindukia. Mi wazee wangu wote hawapo hai, lakini wangekuwa hai wote wangekuwa wameshapindukia na kuhudumia. Mzee Muhammad nilimwona, ilikuwa wewe umwambie baba unakaa nyumbani, mimi ndio naingia mzigoni, nikukumwambie? Tumeelewa? Alafu bado yupo hapo akufikirie nyinyi watoto. Mnaona makosa tunayokuwa tunayafanya? Haya ni makosa, ni jarima tunazifanya. Mzee kishafika miaka 65 bado yeye anaenda kututafutia nini? Kula. Hapana. Sijui kama tupo pamoja. Kiamani tutaulizwa mengi. Haya, nyinyi ni watoto wa kike sawa. Lakini nyinyi watoto wa kike, kwani huwezi kufanya na kike kike? Bindi Muhammad. Tunakuwa mwalimu wa shule. Tumeelewana jamani? Na kike kike. Mtu atakwambia dini nakataza mwanamke kufanya kazi wakati wewe ni mwalimu wa shule. Dini nakataza mwanamke kufanya kazi wakati wewe ni daktari hospitali. Tumeelewana? Kuna kazi ambazo kwamba dini imezikataza. Kwa hiyo mtu aweze akasema mimi babangu anaenda marikiti kufanya kazi sababu dini imekataza mwanamke kufanya kazi, ni muongo. Zipo kazi za kike kike anazifanya mke, kiasi ambacho kwamba dini haitufanyi, haimzuii. Kuwa katibu wa mtu, sekretari wa mtu, we mke wa mtu, mwende mjifungie chumba kimoja na mtu, si mahari mwa. Tumeona jamani? Kwa kipindi cha mwaka mmoja mtizamane tu hivi? Hapana. Toka lini mbuzi? Akawa yeye ndio alinda nini? Tumeona jamani? Ndio maana msione hivyo, kuna watoto wengi wa haramu ndani ya hizi familia hizi. Tumeona jamani? Allah tuepushe. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin.